Roho ya utasa inazuia Mungu kutukuzwa kwenye maisha yetu. Kama uzai kwenye maisha yako, Mungu atukuzwi. Andika kuvunja roho ya utasa ama kuharibu roho ya utasa. Tumeanza siku ya Jumatano, tumeomba na leo tunaendelea tena. Kuharibu roho ya utasa. Niliwafundisha roho ya utasa kazi zake na inafanyaje kazi pia. Roho ya utasa kazi mojawapo inazuia maongezeko. Roho ya utasa inazuia kuongezeka, kwa sababu kama uzai hakuna maongezeko. Roho ya utasa inazuia uzao. Unaweza ukaanzisha biashara, ni kweli, lakini ukajikuta ile biashara haizai, haiongezeki. Maana yake ile biashara imekamatwa ama imefungwa na roho ya utasa. Unaweza ukaanzisha kampuni, ukaanzisha kitu chochote, ukaona kiongezeki, akizai, maana yake kimeingiliwa na roho ya utasa. Kwa roho ya utasa inashughulika na maongezeko, inahakikisha hakuna kuongezeka. Roho ya utasa inashughulika na uzao, inahakikisha hakuna kuzaa, maana hakuna kitu kipya kinachokuja kwenye maisha yako. Unakuwa ni yule yule, mawazo yale yale. Roho ya utasa inaweza ikakamata hata ufahamu wa mtu. Roho ya utasa inaweza ikakamata hata ufahamu wako, ukajikuta huwezi kuwaza vitu vipya kwenye maisha yako. Kuvunja roho ya utasa ndio somo letu la kuvunja roho ya utasa. Roho ya utasa inaweza ikakamata ufahamu. Roho ya utasa inaweza ikakamata macho yako. Macho yako hayaoni mambo mapya. Roho ya utasa inaweza ikakamata uzalishaji wako. Roho ya utasa inaweza ikakamata njia zako. Ukiona mambo mapya yatokee kwenye maisha yako, ni ishara ya utasa. Ukiona vitu haviongezeki kwenye maisha yako, ni ishara ya utasa. Na Mungu amenituma, roho ya utasa itaenda kuvunjika katika maisha yako katika jina la Yesu. Roho ya utasa inakusababisha ubaki vile vile ulivyo. Miaka inaenda, miaka inarudi, kwa yako vile vile. Unachokifanya kiko vile vile, unayoyafanya yako vile vile. Ni ishara roho ya utasa inatawala maisha yako. Na leo kwa neema ya Mungu tutaenda kuivunja roho ya utasa kwenye maisha yetu. Yohana 15:16. Tunawezaje kuvunja roho ya utasa? Tunawezaje kuondoa roho ya utasa? Mtu mmoja nisomee Biblia kwa haraka haraka. Tunaweza vipi kuondoa roho ya utasa kwenye maisha yetu, iondokane kabisa na sisi? Soma Yohana 15:16, anasemaje? Ndio. Si ninyi mlionichagua mimi. Si ninyi mlionichagua mimi, Bali ni mimi niliowachagua ninyi. Bali ni mimi niliowachagua ninyi. Nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Nimewaweka mzae, pawepo na maongezeko. Maana ya uzao, tunapoongelea uzao tunaongelea maongezeko. Sema amina. Amen. Tunaongelea maongezeko, tunaongelea mambo mapya kuonekana kwenye maisha yetu. Anasema mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Na matunda yenu yapate kukaa. Ili kwamba lolote muombalo, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen. Angalia hapo. Anasema ili lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa manake kama uzai, roho ya utasa ikikufunga, roho ya utasa inaweza zuia miujiza kwenye maisha yako. Roho ya utasa inaweza zuia maombi yako kujibiwa. Roho ya utasa inaweza ikazuia baraka kwenye maisha yako. Angalia, anasema mkinizalia matunda na hayo matunda yakapata kukaa, lolote mtakaloomba Baba kwa jina langu atawapeni. Manake kama kuna uzao hakuna kujibiwa maombi. Kama kuna uzao, manake kama roho ya utasa imechukua nafasi, hata miujiza, hata shuhuda zinazuiliwa kwenye maisha yako binafsi. Ukijikuta uzai, manake uleti watu kwa Yesu, uleti matunda. Sema amina nzuri hapa. Amen.
Roho ya utasi imechukua nafasi, utajikuta hata maisha yako binafsi huna shuhuda. Hakuna miujiza inayotokea kwenye maisha yako wewe binafsi, sio kwa mtu binafsi tu, hata kwenye madhabahu pia. Hata kwenye madhabahu watu wapya wanapokuwa waokoki, watu wanapokuwa wazaliwi wapya kwenye ile madhabahu, manake Mungu anaiona ile madhabahu haina matunda, manake haiwezi kufanyika miujiza mahali hapo. Mahali palipo na matunda kuna miujiza. Amen. Mahali palipo na uzao kuna baraka. Amen. Sema amina kama tunaelewana. Amen. Soma Yohana hiyo hiyo 15:7-8. Anasemaje? Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu, Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani na yenu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwe Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Baba anatukuzwa tukizaa sana. Sikia hilo neno, anatukuzwa tukizaa sana. Kwa roho ya utasa inazuia Mungu kutukuzwa kwenye maisha yetu. Roho ya utasa inazuia Mungu kutukuzwa kwenye maisha yetu. Kama uzai kwenye maisha yako, Mungu atukuzwi. Kama biashara yako unayofanya iongezeki, huduma iongezeki, hakuna kitu kinachozaliwa kipya, maisha yako yaongezeki, Mungu atukuzwe. Mungu anatukuzwa pale anapoona uzao, anapoona maongezeko. Biblia inasema anatukuzwa. Nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Amen. Unaweza ukasoma Yohana 15:1-2. Yohana hiyo 15:1-2. Neno la Mungu inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, Mimi ndo mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Usipozaa, Yesu anafanyaje? Anakuondoa. Anasema tawi lolote lisilozaa ndani yangu uliondoa. Sema sitaondolewa katika jina la Yesu. Yesu anataka kuona ukizaa matunda. Na kila tawi lizaalo. Sikiliza sasa namna ya kuvunja roho ya utasa kwenye maisha. Anasema kila tawi lizaalo, manake unaleta watu kwa Yesu, unaihubiri Injili, unaokoa watu Ulisafisha ili lizidi kuzaa. Analisafisha ili lizidi kuzaa. Unapoanza kuleta watu kwa Yesu, Amen. Yesu atasafisha maisha yako na maongezeko yatakuwa kwenye maisha yako. Amen. Miujiza itaonekana kwenye maisha yako. Amen. Anasema tawi linalozaa hilo ulisafisha ili lizae zaidi. Maana unataka roho ya utasa iondolewe kwenye maisha yako. Unataka Yesu asafishe maisha yako, yazae, yarete matokeo, miujiza ionekane. Jifunze kuzalia Yesu matunda. Amen. Walete watu kwa Yesu. Maisha ya watu wengi yamefungwa kwa sababu hawahubiri Injili, hawataki kuleta watu kwa Yesu. Kazi mojawapo sisi kama wana wa Mungu tuliookoka ni kuwahubiria watu Injili na kuwaleta kwa Yesu. Amen. Kazi mojawapo kubwa ambayo ndio ya kwanza na ndio kipaumbele, sio kukaa kanisani na kusikiliza Injili na kuombewa na kurudi nyumbani. Kazi mojawapo ambayo ndio kipaumbele kikubwa cha Yesu kutuokoa ni ili atutumie kuwaokoa wengine. Amen. Ukianza kuzalia Yesu matunda, utashangaa vitu vyako vinaanza kuongezeka. Amen. Hata madhabahu ambayo nimekuwa nikimuuliza Mungu, sometimes nimekuwa nikiingia maombi na muuliza Mungu, kwa nini sioni shuhuda ninazozitaka kwenye madhabahu? Akasema tatizo amzai. Kwa hata madhabahu iweze kuwa na shuhuda zenye nguvu, watu wanapaswa kuzaliwa, watu wapya wanapaswa kuzaliwa katika madhabahu ile. Amen. Njia pekee ya kuweza kupata kibali kirahisi ni kuhubiri nini? Anza kuhubiri Injili, anza kuwaleta watu kwa Yesu, watu wanaokoka, uje uone. Utaanza kuona kibali cha tofauti kwenye maisha yako. Ukisoma Mithali pale anasema yeye atakayehubiri Injili. Nisoma Mithali ngapi? Juzi nimesoma Mithali ngapi? Sio kama mnachukuaga notes. Mithali 14:28 anasemaje? Unaweza ukasoma hapo. Mithali 14:28. Angalia, kuna hasara nyingi za kuto kumzalia Yesu matunda, kuto kuleta watu kwa Yesu. Mithali 14:28 anasema, utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Yesu anatukuzwa anapoona tunazaa na kuongezeka. Mithali nyingine nilisoma Mithali 2 nadhani. Yesu anafurahi anapoona watu wanaongezeka. Mwambie mtu mmoja, furaha ya Yesu ni kukuona unaongezeka.
hajasikia, mwambie furaha ya Yesu ni kukuona unaongezeka kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye eneo lolote la maisha yako. Yesu anafurahi kukuona unaongezeka.